Moja ya New Year's resolution yangu katika nilizozipanga ni kupungua uzito. Watu wengi sio mimi tu ni kwamba wanakuwa na malengo mwaka unavyoanza kupungua uzito. Kwa sababu mbalimbali, kuna wengine wanataka tu kupungua tu, kuna wengine matatizo ya kiafya, kila mtu na sababu zake kwa nini anataka kupungua uzito. Lakini vile vile kila mtu na motivation zake kwa nini anataka kupungua uzito. Na mimi mwaka huu nimetangaza moja ya resolution yangu, moja ya goal for 2018 ni kupungua uzito. Karibu sana, ni mimi Ernest wa IBM Scholars. Ninapotaka kuzungumzia kupungua uzito, kidogo lazima nitoe background yangu mimi ilikuwaje katika masuala ya uzito. Nilikuwa kabla mwaka 2012 nilikuwa na uzito mmoja mkubwa sana, ambao kwa upande wa pound ilikuwa ni pound karibia 240, na ambao kwa upande wa kilogram una divide by 2 ni ilikuwa zaidi ya kilo 120, around 115, ilikuwa 120, na kwa ilikuwa ni uzito mkubwa sana. Lakini kumbuka kwamba kipindi hicho, wakati nimekuja Marekani mwaka 2008, tuna bado ile concept kwamba nikinenepa sana ndio naonekana mambo safi, kwamba nime mashavu dodo sijui nini. Kwa hiyo tukatula geni uzito. Lakini sasa mwaka 2012 nikafanya decision moja wapo, ilikuwa nataka kujiunga na jeshi la Marekani, jeshi la maji, US Navy. Ili kujiunga na jeshi, kitu cha kwanza ilikuwa lazima nipungue uzito. Nakumbuka nilipokwenda kwa Navy Recruiting Center, yule mwanajeshi ambaye alikuwa na saini akaniambia kwamba unafahamu kwamba you are extremely overweight, na ili uweze kusaini contract, tu kabla hujasaini contract tunakupima urefu wako, na kutokana na urefu wako inabidi uwe na uzito fulani. Kawaida kuna height weight ratio, lazima ujue. Kwa ukienda pale jipime urefu wako, atakwambia una urefu wako, itakwambia maximum kilogram ngapi uwe nazo au ni pound ngapi uwe nazo. Kwa mimi nikao over the chart, completely out of the chart. Sasa ili kuweza kujoin ikatakiwa nipungue average kama kilo 20 hivi, ambayo ilikuwa karibia pound 40 hivi, katika mazingira namna ile pale ya haraka. Sasa nikabidi nianze kufanya mazoezi. Jamaa akaniambia bwana, na kugarantii ni ngumu sana kupungua uzito, kwa sababu kama nilivyokuuliza hujawahi kwenda gym, sio kufanya hivi, hujawahi kufanya hivi miaka mingi. Kwa hiyo obviously itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikaanza kujitrack, nikabidi niende kusoma online inakwaje kwenye mtu anapungua uzito kilo moja, afanye nini? Ale chakula gani? Afanye mazoezi gani? Masaa mangapi? Kila kitu nikafanya mahesabu yangu. Katika kusoma na kusikiza video za watu mbalimbali, nikaamua kujipanga nipungue uzito. Sa kumbuka sasa, sababu ya kupungua uzito kipindi kile ilikuwa ni tofauti na sababu nataka kufanya sasa hivi. Kipindi kile nilikuwa nataka kupungua uzito ili ku meet qualification za kujiunga na US Navy. Kwa hiyo kipindi kile I didn't care about how I will look at the end. I didn't care kwamba by the end itakuwa healthy. I didn't care about that. Nilichokuwa na care ni kwamba ni lazima nijiunge na jeshi. Nikijiunga na jeshi nitapata faida mbalimbali. Nitazizungumzia zaidi baadaye kwa watu wanaojiunga na jeshi la Marekani faida zake ni zipi. Kwa mimi nikachokifanya ni kwamba, lakini nimesha tu haraka, ni kwamba ukitaka kununua nyumba kuna mkopo wa wanajeshi, na ndio maana nimeweza kununua nyumba sasa hivi, namshukuru Mungu kwa hilo. Ukitaka kwenda kusoma bachelor, masters, PhD utalipiwa ada na utalipiwa hela ya nyumba ya kukaa ya kupanga. Lakini vile vile ni kwamba kazi nyingi utapata, lakini vile vile unaweza kupata ni kuna kitu kinaitwa clearance, ile hadhi ya kushika siri ya Marekani. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vina faida zile pale. Kwa mimi nilikuwa nataka hivyo vitu vyote. Kwa hiyo chakula kifanya nilikuwa napungua uzito kumit hivyo vigezo niweze kupata hizo faida, na sio kwamba at the end nitakuwa na six packs whatever makorokoro mengine. I didn't care about that. Kwa nilifanya mazoezi na niliweza kufanikiwa kupungua kilogram 30 ambao ni poundi almost 60 ndani ya siku 75. Maana yake ni nini? Nilikuwa napungua average ya poundi moja ambayo ni karibia nusu kilo kwa siku. Nilikuwa nafanya ni extremely exercise. Nilikuwa nafanya mazoezi masaa mawili asubuhi, saa moja mchana nilikuwa natembea tu, masaa mawili jioni. 5 hours per day intensive exercise. Nilikuwa at the peak of exercise. I was addicted to exercise. Lakini kwa chini ya pale, nikawa nakula the most balanced diet
the most healthful you might ever imagine. Sikutumia chakula cha mafuta, sikuwahi kutumia mafuta ya aina yote ile pale kwa muda wa siku 75. Nikaweza kupungua kilo 30. Nikaa jeshini, nikaa katika the highest peak of my whatever physique, katika my body, nikaa niko katika at the peak. Nilikuwa na uwezo wa kukimbia kilomita 5 kwa dakika 16. That is the peak nilifikia. Siku moja katika video nyinginezo nitaonesha videos mbalimbali au picha mbalimbali wakati niko jeshini au kipindi nilipokuwa katika the highest peak of my exercise. Mwaka 2014 nilitoka jeshini. Bahati mbaya mwishoni mwa mwaka mzee akafariki. Nikaenda Tanzania nikakaa wiki 6, sikufanya mazoezi muda wa wiki 6. Kwa unakula vyakula tu randomly katika mazingira kawaida. Nilivyorudi huko nikawa sina kazi. Kwa nikaanza kugeni uzito tena. Kwa focus ikaondoka kwenye masuala ya weight management, you are depressed na mambo mengineyo, mambo yanamlele pale. Mwaka nilikuwa nikageni uzito zaidi. Mwaka jana nikaanza mwezi wa 3 nikaanza kufanya mazoezi, kufikia mwezi June July nikaa nimeondoa karibia kilo 15 hivi. Mimi kazi yangu nasafiri sana, nilikuwa nasafiri, kwa kufanya mazoezi ilikuwa ni ngumu, unakula vitu vya mbalimbali. Nilivyorudi nikaanza kufocus zaidi katika kuhakikisha nanunua nyumba. Kwa hiyo nikaa niko katika kwenda kufanya tota nani open house, si nyumba gani. Kwa hiyo kesho tukaa jiona mimi nitakwenda kutafuta nyumba. Nyumba gani ukakae? Kwa hiyo mambo mengi yakamejia pale. Kwa hiyo nikaacha ile focus katika mazingira ya kuweza kujenga mwili wangu, nika focus zaidi katika kununua nyumba na accomplish the main goal. Sasa lile goal nimeshakamilisha, sasa hivi nakaa katika nyumba yangu. Sasa hivi kila kitu kimekaa katika mazingira yanayotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi nafanya ni awamu ya pili au awamu ya tatu naweza nikaisema ya kupungua uzito. Katika awamu hii nitaeleza jinsi gani ya kupungua uzito. Sasa hivi sababu ya kupungua uzito ni my health reason, kwamba nataka niwe katika na afya njema na sio kwa niaba kupata kazi kama ya jeshini. Kwa hiyo sababu ni nyingineyo. Na nitaelezea jinsi gani how can you maintain, na ni changamoto gani unaweza kukutana nazo over the time unataka kupungua uzito, na unakisha pungua uzito changamoto gani unaweza kukutana nazo, na mistake gani ukizifanya utageni uzito. Hapo nitakuja, ndio ndakuja vile vile kwa chile kufakua kushare hivi vitu. Lakini baada ya end of my goal ya kumaliza uzito wangu wote huu, goal yangu ni kupungua kilogram minimum kilogram 25 ambao ni zaidi ya pound 50. Lakini ikiwezekana nitazidi kilogram 25. Sasa hivi nina kilogram, leo asubuhi hapa naongeni asubuhi nimepima uzito wangu ni kilogram 96.8. kwa ni uzito mkubwa sana. Kwa leo ni siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 6 Januari. Ndio naanza mazoezi rasmi siku ya leo. Ndipo napoanza diet yangu siku ya leo. Nitakuwa napeni updates zinavyokwenda. Lakini vile vile nitatoa kitabu mwaka huu kinachoitwa Devil on Weight Loss. Kitabu hicho kinaonyesha, unaposema devil watu wengi wakashangaa, ushetani unakwenye kuwaje. Concept ni kwamba how many people can pull you down unapotaka kufanikiwa, iwe ni kwenye uzito, iwe ni katika kazi yako, iwe katika muziki, iwe katika kuigiza, katika kila kitu. Wengine wanakupull down bila kujijua kama wanakupull down, wengine wanafanya vile makusudi. Kwa kwenye uzito kuna changamoto nyingi sana nitakuja kuzizungumzia baadaye. Unaenda gym, ukimaliza kufanya treadmill yako dakika 25, unafanya mazoezi gani, unabani calories zaidi ya 250, 300, 400, unavotaka kutoka nje kwenye gym, kuna kampuni ya Coca-Cola au kampuni ya Pepsi, kuna soda ya baridi sana, unasema ngoja nijipongeze, unashushia Coca-Cola moja. Coca-Cola moja ukiinywa ina calories ngapi? Ina calories karibia 400. Calories 400 ndio zile zisibani kule. Kwa hiyo ule ni ushetani mwingine kukutempti wewe kuondoa ile pale, uendelee kuwa addicted kwenda pale kwenye gym lakini huoni matokeo, kwa sababu unabani calories 400 unakunywa Coca-Cola moja unapata pale. Au unatoka pale unaenda bar unashushia bia mbili na chapati zako nne na supu kubwa, ngoja njenge mwili nimetoka gym. Lakini umebani calories 400 unakula chakula cha calories 2000. Obviously you not lose weight, you'll be gaining a lot of fat. Kwa nitaelezea ushetani unaofanyika katika industry nzima ya weight loss na changamoto unazokutana nazo wewe as a person you around with other people in your community, na katika imperialistic western culture tulizo nazo ambazo kila nchi ipo sasa hivi, ni kwamba ni jinsi gani western culture inaweza kuathiri watu katika weight loss or weight management style, birthdays, you celebration mbalimbali.